Na mchungaji, nilikuwa nimelala usiku. Nasikia kuna kelele inatokea huku. Wapi? Huku na wabaka nasikia nashindwa kulala. Pale. Huku. Ni pale. Huku. Uko shua ni pale. Ni hapo. Sawa. Umesema ni hapa. Ni hapo. Ni hiki. Ndio. Hizo ni vitu zimeumbwa na binadamu. Kwa hivyo ni kama hii ni soda ya Sprite, ndio? Hii ni mambo ya binadamu. Hii ni devil. Hii ni devil, hii mchungaji ataenda nayo. Hii ni devo. Umesema huku. Huko. Huku. Hii ni devo. Hii ni devo. Hii ni mambo ya kidunia. Chungaje tena nao ili aombe. Shida kani nyingine. Mchungaji, ndio nilikuwa nimelala usiku. Ndoto ndio ndoto mbaya mbaya. Unaota nini? Ndoto mbaya mbaya. Ndoto mbaya. Ndoto mbaya. Mpaka nashindwa kulala. Unashindwa kulala. Nashindwa kulala. Hiyo ni devo. Unahitaji deliverance. Unahitaji deliverance. Deliverance. Aya. Fire! Fire! Hiyo ni devil, toka! Fire! Hiyo ni devil!